Hi, I'm Monalisa, and this is Diko. Karibuni tena Diko, na sasa tuanze kupika mchicha wetu. Tunahitaji samli, jibini, unga wa ngano, vitunguu, chicken cube, mchicha, chumvi, cream, maziwa na Worcestershire sauce, ambayo ni sauce iliyotengenezwa kwa kutumia dagaa. Kwa hiyo nikaona ita complement chakula chetu pamoja na dagaa wetu. Tunaanza hapa na samli robo 3 ya kijiko chakula pamoja na robo ya jibini. Tutayeyusha kwa moto mdogo kama tulivyofanya dagaa wetu, na sababu ni zile zile, ili tu hii jibini na samli zisiungue. Zikiyeyuka tunaweka ile nusu ya kitunguu chetu. Mnakumbuka kipindi tunapika dagaa tulitumia nusu ya kitunguu kikubwa? Ile nusu inayobaki ndio nimetumia hapa. Kama mnavyoona tunakoroga vitunguu, tunaviacha viive vilegee tu. Hatutaki viwe brown sana, maybe light golden brown. Tunanyunyuzia na black pepper hapa. Tunaichanganya black pepper yetu vizuri, na ikishachanganyika tunaenda kuweka unga. Hichi ni kijiko cha chai unga wa ngano, na tutaukoroga na kuacha uive kwa kama dakika hivi ili kutoa ile harufu na ile ladha ya unga mbichi. Kwa hiyo unga wetu ukishachanganyika pamoja na vitunguu vyetu kama hivi mnavyoona, tunaanza kuweka maziwa. Tutaweka kidogo na kukoroga kama mnavyoona hapo, umevimba sasa unga wetu ule. Tutaweka maziwa tena na kukoroga. Tutachanganya vizuri tuhakikishe imekuwa ni smooth paste. Tunaendelea kwa kuweka cream, na by the way mimi niliongeza maziwa kidogo ili kupata mchuzi mwingi zaidi. Na hii cream mnaiona iko hivi kwa sababu ilikuwa kwenye friji, ilikuwa kidogo ya baridi. Hii tunayoweka sasa hivi ni chicken cube, na hii inayoenda kufanya ni kuongeza tu ladha ama flavor kwenye sauce yetu, kwenye mboga yetu ya mchicha. Kwa hiyo tunakoroga, tunachanganya vizuri kama mnavyoona imeshaanza kupendeza, na tunaenda kuweka sasa ile Worcestershire sauce ambayo imetengenezwa na dagaa. Tutaikoroga, tutachanganya, inaipa sauce yetu sasa ladha nzuri, lakini na ile rangi umeona ilivyokuwa ya brown kama mchuzi fulani hivi amazing. Kwa hiyo tukishachanganya hii ikaiva, tunaenda sasa kuweka nini? Mchicha wetu. Sasa hapa kitakachoenda kutokea ni mchicha huu utaenda kurelease maji au kuachia maji. Tunamalizia mboga yetu kwa kuweka chumvi, na hii chumvi tena sasa kuseal ama kuunganisha zile flavor zote tulizoweka. Tutaichanganya na tuache mboga yetu hivi tena kwa dakika kama 1, na itakuwa iko tayari kuserve. Sisi tutaenda kuila hapa na wale dagaa wetu tuliowapika pamoja na ugali mzuri.